FKF League, sidio? Premier League. At the end of the season game, ni kiisha. Ligi kiisha. Tuna expect nini? Tutakuwa na trophy. Namba atapatiwa do. Dantes ni noma. Yeah. Jusai ligi inaendelea na jua tunangangania nini. Yeah. Which means tunangangania number one. Inelewa? Positions. Yeah, in short, tunangalia ma position. Tunangalia position. Yeah. Juu, hakuna ta sponsor wa ligi. Inelewa? Sasa pia ukiangalia, ndo hii story pia zimekaa mambo ya match fixing. Inelewa? Kuna two players from Madare. Juli kwa noma. Ili happen. Madare wali raise alarm. So Kenya na happen beyond hapo sasa tujui, but jana juzi ni juzi ama jana kuna watu watatu wameshikwa Roysambu, one Russian, Ugandan na Mkenya. Mambo ya match fixing. Dante, unaona hiki kitu kiendelea hivi, at least hata ndo tunapata hata sponsor watakama, kama tunaweza avoid vitu kama hivi. Unanielewa? Juu kitu ya kwanza ushasema poa tuna sponsor. When you get, so venye kuna sponsor inamaanisha match fixing itakuwa. Lazima itakuwa. Lazima itakuwa. Umeelewa? Kando hata na wachezaji utapata hata maybe officials are doing this. Umeelewa? Even not to me as I say, although acha tuombe maybe utakutokea hapo sponsor kama sponsor league, but at vitu venye zinaenda na hizi ndio hizi ngo repeat unasikia zina happen match fixing nini, itakuwa ngumu sana mtu kuja kuweka do yake. So player match fixing kufanyika according to vile unafikiria. Tusilaumu player pia sana, kwa sababu unapata maybe huyo player maybe akona family, akona wife, maybe familia yake tunamwangalia. Ama unajua sheria yaangaliangi ati tusiangalie. Vitu zinafanywa tu poa. Usiseme huyo player tusimlaumu. Ni picture gani ana create kwa bone? Unaelewa? Tuseme tusimlaumu. Ni blanda ndefikia hapo, ni blanda, but pia unajua coin iko na side zote mbili, but if I go to that extent ati sasa tuna fix game ndo. Unaelewa? How many games tutacheza basi? Mchezaji atakuwa na fix two game. Unaelewa? Labda mshahara, labda mshahara tuna fix IC result. Ni ngumu upate results je ati team itachapua four. Wana fix vitu zingine funny funny, corner, red card, pena. Unaelewa? Hizo ndio vitu wana fix. Kadi zitakuwa ngapi? Unapo hata ni ngumu realize game imefixiwa. Wewe get, lakini ingekuwa ni mambo na result ati team ita lose 3-0. Unajua ndio useme game itaisha 3-0 90 minutes. Inamaanisha hata hii team kama ni kweli itachapana 3. Ule jamaa akipata chance na kwa party ya nini, inamaanisha atapiga nje. Na sidhani kama ni all 22 players wanakuanga involved. Maybe 3, 4, 5 players. Umeelewa? So ikifika mali mchezaji anauza game, believe you me Dantes. Mtu atauza. Anaweza uza hata game zote. Kuanzia game ya kwanza hadi ya mwisho. Unapata at the end of the day ile ndo anaget unapata, maybe it's not hata ikujange mshahara yake. Mshahara za team za Kenya pia una understand. Team mchezaji za 3 months hajalipwa. Na labda for example team kama unapata team hizi team kama Viga Bullets, Wazito, hizo na struggle. Alafu player kama ambioni aje, wewe nataka tu upate tu red card. Alafu ndakupata kachwani. Unaona venye ni fani? Ule jamaa kama alieni aje. Mimi nakamkuona wewe. Wewe peana tu pena. Siki yake. Wewe peana pena na kupia maybe, let me give an example, atakupia maybe ki 50,000. I mean ki 200,000, so 200,000. Wewe peana tu pena. Game moja. Game moja. Unapata before game ianze maybe atakupia ngiri so ama ngiri 50. Umeelewa? Ndio muamini. Na kulingana na venye situation iko, Dante za utacheza ile game kutafuta result. Unaona piga hesabu ile ndio unafaa kupata huko na. So it happen. Mtu atauza game, atafanya hizo vitu zote. Ndio itakam. Doi kikam, anapigia sabi ya game next. Sasa imetoka from job. Ijakuja sasa, ijakuja kazi ya tunaifanya kaa job. Kaa ball kaa job. Uo naifanya kama? Hustle. Naipata doa hapo. Na ingia. Tina hii naharibu ball ya Kenya, Dantes. How many players? Kuna watoto wadogo wanakama. So, umelewa? History yote ina boil down kwa kitu moja. Lijetu tunafaa to find out. Tunafaa tuweke mkakati zile tunaweza pata sponsors. Oku sponsor ligi. Sasa nani amelala kwa ofisi? Unajua Dantes, sponsors come kama una value. Umeelewa? Sponsor atakama kama una value. Kwanza tuweke value yetu kwanza ifike mali tunaweza demand. Umeelewa? Kuna bargaining power. For example tu wapati zaidi, sasa kuna bargaining power. Hata sponsor kienda pale utapata yenyewe, hata doa kiitishwa, anaonyenyewe kitu iko na value. Kuna value. Lakini sasa sisi Dantes kongeo kweli, tumebaki kitu tukisema ligi yetu ilikuwa ngadeli li Samia's back. Samia's back. Timu ile ligi wachezaji wetu walikuwa wanacheza saa hii. Hata Eastern Africa zilikuwa ngadeli. Tunasonga mbele. So usiseme last time tulikuwa deadly. Then what are we doing? Tukanyage pale juu pia. Juu sasa angalia. Dantes niliusema tu hapa kitu last time. How many players from our country wanacheza top leagues hai? Tiny kiasi sana. Top league. Unaelewa? France, Germany, England, Spain, Italy. How many?
tutapata Onyango, lakini ukiangalia route yake amezaliwa Russia, amezaliwa Australia. So haitakuwa ina work venye nafaa. Hatuna mninzi, hatuna. Inamaanisha value yako imefanya nini? Na mimi ndio nimesema hivi, ndio value yenu kwa strong. Lazima hizi under 17 under 20 mkuu mna participate kwa hizo tuna. Sasa vile vile umeguza under 17 under 20. Wakuku chini wanaona Kenya inafanyika kwa ligi kwa sababu seti ni watoi. Ni wasa bigi wanaona. Una siku hizi kila mtu kwa mnate. Wanasoma huyu jamaa alipatikana akiuza game. Huyu jamaa alifanya nini? Huyu atakuwa na hope kweli kucheza ligi. Unajiona penaje? Unapata ni mta msio mtaini. Kwa mfano venye unatoka pale Gumba. Unapata msee ni wa hiyo mtaa. Alafu anapatikana na hiyo blanda. Unajua hata makoach kwa hiyo mtaa wataanza kurogi. Kule kwa mchezaji. Unajua of course it happen, utapata hata hepa. Ah, hii area yenu jo wachezaji wenyu sasa si mchezaji wenyu ni wa adule mwenye ajai cheza ligi ni wachezaji wenyu wanafanya bla wafanya bla, but tunaomba tu Dante zisifiki hata maybe uko juu Europe watu fix game, but see that open Dante zina affect kabisa ligi yetu.